the race and know who is number one. Sasa atulie. Atulie kwanza tulie. Haya pole pole walk ahead. Slow down. Mashindano ilikuwa mzuri, nilifurahia kuweka ilikuwa mbaya vile. Sasa tulijaribu. Siku ya leo Kagera ilikuwa mzuri sana, lakini iko joto na nijaribu kuvumilia tu. Tulikuwa na wanaume ambao wako strong na nikajaribu kujitahidi kamili. So hata mimi nafurahia next round nipate pumzi na nafurahia wengine wakishinda. The most important thing here is that we are talking about conservation. We want to conserve the environment. We want to conserve the Sitatunga. We want to conserve the rare species of birds that can only be found here, in this part of the world.